Me say rewind. When you play this sound, you go make me feel better. Me say rewind. When you play this sound, you go make me feel better. I just wanna dance. Sitaki stress. Na cause the future can see you so bright. Yeah, man, what's up, my people? I go by the name Johnny Starshine, a performing and recording artist, mazee. Alafu nasema ni asanti sana watu wangu wa Embu TV kunisupport mazee. Alafu wenye wako pale hivyo nje, kama hujafika YouTube, fika pale YouTube, angalia Johnny Starshine. Alafu niko kwa awards zinaendelea, zinaitwa 360. Unaweza nivotia mazee kama the best emerging artist of the year. Alafu nitashukuru sana. Chukua simu yako, dial *483*733#. Alafu inakuletea message fulani hapo. Nomini code unaeka 360327. Alafu unafollow hizo nini zinakuambia hapo hivyo. Nitashukuru tu sana. Alafu leo niko na ngoma mpya mazeni yetu Usife Moyo. Itakuwa inaingia YouTube saa 4 leo. Saa 4. Yeah. Alafu inaitwa Usife Moyo kama vile nimesema. Unaweza ataka hiyo ngoma ikusikiza tune yako. Chukua simu yako. Enda kwa message. SMS the word skiza. Andika 58144 alafu 25 hapa mwisho. Alafu tuma kwa 811. Na hiyo ngoma itakuasikiza tune yako. So big up everybody. Asante kunisupport mazee, tuzidi pamoja na jua pamoja tuwaweza. Alafu niwaachie kitu kingine kamoja. Maybe we see you leo, hata uenda sio kesho. Lakini najua one day utafanikiwa bro. Usijali. Big up.